Boy, tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB yuko nchini Marekani, yani USA, kwa ajili ya A Boy from Tendale Tour. Lakini kitu cha ajabu ambacho nimekiona na nikaona ni vizuri ni kusogezea wewe mpenzo wa Hot Chamber TV ni kwamba bwana Diamond Platnumz, kati ya mavazi aliyokuwa amevaa, kuna siku alikuwa amevaa t-shirt fulani hivi ya Mr. Sally McCool, pink, blue pamoja na nyeupe, alafu suruali akamevaa ni nyeupe ambayo haifiki mpaka chini kugusa kiatu, alafu sasa akaninginiza kitambaa chenye rangi ya njano pamoja na pink na blue kwa mbali, kisha akavaa kiatu fulani hivi kizuri cha kuvutia, lakini socks pia zikiendana rangi rangi na hizo nilizokutajia. Sio kesi ni kwamba katika mguu wake wa kushoto inaonekana juu ya socks kama Diamond Platnumz amevaa kikuku ama cheni ambayo wanavaga sana watoto wa kike, na wengi wanaovaa hivyo huwa kuna maneno yanayojia machafu sana juu yake na mtazamo tofauti ya watu wanavyotazama katika jamii. Sio kesi ni kwamba tunafahamu pia katika kundi Sauti Sol kuna jamaa pia alishawahi kuonekana katika mapozi ambayo yalileta staajabu mitaani, lakini pia hii picha imenistaajabisha sana na imestaajabisha watu wengi sana, hasa mashabiki wa Diamond Platnumz, baada ya kuonekana kama anacheni hivi mguuni. Huenda ni staili mpya imeingia. Tunafahamu Diamond Platnumz ni mtu ambaye anapenda sana kukop staili nyingi kutoka pande za USA na kuzivaa katika muonekano wake. Sio kesi ni kwamba na kusii ushuke chini hapo hapo. Oi, tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa